sasa zile manyumba wapi ambapo ilisema hapa mambo niseme hakuna utegemeaji hata kidogo ndio simwezimwa karaza amekuja leo simwona yuji ni mama wako hapa hii ni timu ile ilikuwa ya Kibaki ambayo alifanya kazi nzuri sana bila uongo ndio simunajua hii ni serikali ya uongo simimi nilikuwa mtu wa jimbo la UDA sindio tulichagua Ruto sindio akatudanganya kwanza akadanganya mama mboga akadanganya sindio akadanganya mahasu na wote wakadanganywa sindio watu wa boda boda wakadanganywa sindio ndio kwa maana watu wale wote walikuwa kwa UDA usifikiri wako huko sisi wote tuko kunyuma damu ya jimbo Steven Kalonzo akiwa na petitioners wetu hapa kina Collins James and Derry na David wiki mbili iliyopita mahakama imetoa order ya kwamba watu wa hapa wasibomolewe na leo tuko hapa kuambia serikali ya William Ruto sababu ni serikali haiheshimu court orders waliambiwa wasipige watu tear gas wakapiga watu tear gas mahakama iliwaambia kuzitumia risasi live bullets kwa vijana wetu wakaua vijana wetu 75 mwaka jana vijana wengi waliwao kutoka hapa Kibra na Kenya nzima juzi Gen Z wakajitokeza mahakama imetoa order wasipige Gen Z risasi wakawapiga risasi vijana 60 waliwao kwa risasi ya polisi wakiongozwa na mtu mmoja anaitwa IG Kome. Nasi tukasema Kome akome kwa IG wa polisi. Si amekoma? Lakini leo tuko hapa Kibra kusema hivi ya kwamba haitoshi Kome akome kwa IG wa polisi alizae nani nyumbani. Tunasema Kome aliyomwaga damu ya vijana wa Kibra na Kenya lazima afikishwe mahakamani apeleke jela. Kuna bunge ambaye ndio komanda wa hapa Nairobi ndiye aliumiza vijana wetu wa timu ya Nairobi hii sana. Tunasema pia bungei lazima afikishwe mahakamani haki itendwe. Tuko pamoja. Na leo tunawahakishia sababu court order ziko. Mpango huu wa housing ni haki ya kila Mkenya. Watu wa Kibra waishi kwa nyumba safi, wawe na maji safi, wawe na barabara safi. Sawa sawa. Hiyo ni haki ya kikatiba article 43 ya Kenya ya wapa hiyo haki. Mpango huu ulianzishwa na Mwai Kibaki na Raila Amolo Odinga na Steven Kalonzo Musyoka. Tunataka uendeshwe kila mtu apate nyumba kwa njia ya haki. Lakini msipomolee mtu ama mhamishe mtu hapa Kibra bila kujua anaenda wapi. Tuko pamoja? Fight for the rights of the people of Kibra to housing is a constitutional right, it's not a favor from the state. Iko ina kurudi mahakamani. Na leo tuko hapa na huyu wakili atawaeleza pale kesi yenu imefika. Na sisi tumesema na bwana Kalonzo tutajiunga na hii kesi, twende mahakamani, tuendelee kuwatetea watu wa Kibra. Sawa sawa. Kenyatta unauzwa. Tumeenda mahakamani, tumepata orders kusimamisha KKA, ziuzie mwindi anaitwa ndani. Tunasikia pia
mambo ya power, stima hapa, inauziwa muhindi pia, K-Drago yetu imeenda kwa huyu muhindi anaitwa Dani. Afya, NHIF ilikuwa inafanya kazi. Hawa jamaa wakakuja wanabadilisha NHIF, atuendelete SHIF. Hii pia bwana Adani ameingilia huko sekta ya afya. Leo tunaambia bwana Ruto na marafiki zake wa Adani, tuko kotini, hatutawaruhusu wanyakwe JKIA airport. Pamoja. Tuko kotini, tukatai mama yao SHIF, wanafanya deals na afya ya Wakenya. Kufanya kazi jamani. Yeah. Ni kwa na lina mama. Yeah. Kina mama wote walikuwa wanazaa bure. Hawa watu kuja wanatoa lina mama, wanaweka lipa mama. Tunasikia mambo ni sawa masisa. Tulikuwa na kazi mitaani na Uhuru Kenyatta. Tulikuwa bilioni 2 tunatoa pesa kwa vijana wafanye kazi mitaani. Wakasimamisha huo mpango. Sasa wameleta climate works mitaani. Sijui kama hiyo pesa imefika mifuko yenu. Nimesema pesa mfukoni, umepata hii pesa? Wamegombania watu Matare, wakawapa 10,000. Familia za Matare hadi sasa hawajapata makao. Wamegombania watu Gikomba, hadi sasa familia za Gikomba hawajapata makao. Tunasema wazidhubutu kuja hapa Kibra kugombania watu wa Kibra. Watu wetu wa mtambo, tunasimama maovu ya kitawala, tunasimama maovu ya kitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, hautupenda wala udhalimu. Udugu ni kufanya, tutasimama. Kuwakilisha idhini ama oda ya mahakama. Na kabla sijawaambia vile mahakama imesema, Your Excellency, ningeomba unikubalishe niwajulishe wateja wangu wale ambao wameenda kotini na kusimamisha hii uovu ya Zakayo Arap Tamaa. Kwanza tuone watu wetu wakiingia pale wa ukweli, wewe ukiona jina lako linaingia
wakikuta zonsina hii unaweza pata nyumba yako kwa njia ya haki, si kweli? Lazima mengi. Asante sana wakili wetu, amesukumana na sisi sana, anawahakikishia tutasukumana zaidi. Imesimamisha hii mradi hadi watu wazungumze na wajue compensation itafanywa namna gani. Mnasema namna hiyo? Serikali lazima ijue kwamba hawa wananchi ni wananchi wanyonge, na kwa sababu serikali imeshindwa na kuwatetea, ndio tumekuja hapa na mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na tumekuja hapa na mheshimiwa Eugene, na tumekuja hapa na mheshimiwa baba Kama imeshinda na kuwatetea, sisi tunawatetea na kuwasimamia. Hii ni serikali ya kunyanyasa wanaamali wanyonge. Kabla hujamaliza kisomo cha mheshimiwa, kesi inakuja tarehe 30 mwezi huu. Masilia Kanzo wamesema atakuja kunisaidia, wakili wa mama wamesema atakuja kunisaidia. Mnakubali wakuje? Nikimalizia niwaambie, msikubali hao watu wakuja kuhamisha. Msikubali hao watu wanakuja kuhesabu watu. Msikubali hao watu wanakuja kuhesabu. Watu waka imefanya nini? Mkiwaona hapa mnawaambia namna gani? Mnawaambia washindwe, mnawaambia washindwe nini? Ngapi wanasimama na mheshimiwa wale nyumba kuna mheshimiwa Kamene, kandi member wa Machakos, mheshimiwa Kamene, inua mkono. Mheshimiwa Kamene huyo, alafu hapo nyuma kuna mheshimiwa Susan Kiamba, mjumbe wa Makueni constituency, na pale kuna Musango kutoka upande wa pipeline, na hapa kuna chairman wa Wiper hapa, na kuna waheshimiwa wengi. Wacha nikamilishe kwa kusema yafuatayo. Naomba mnisikilize. Tangu mapinduzi ya JNC, serikali ya Ruto imeonda mbinu ya kunyakua vijana usiku. Hawafikishi mahakamani. Juzi mnaona vijana watatu, Aslam na ndugu yake Jamil na rafiki yetu Bob Bob Njagi amewekwa kufungwa macho siku 32, na watu waliomtoa kwa matatu wakasema wao ni polisi. Kwa hivyo jambo hili wazazi wao wajui wako wapi. Sisi tunakataa mambo ya abduction. Ruto ameunda kikosi fulani, kikosi maalum ambacho anaweka Subaru, wana Subaru, wanajakua vijana. Tunataka Ruto na polisi yake wajue dunia nzima inaangalia mambo haya. Hakuna dunia itakubali Kenya kuwe na sheria aina hiyo ya kushika vijana kiholela na kuenda kuwamaliza ama kuwatesa bila kupika mahakama. Katiba ambayo Kibaki na sisi tulianzisha inasema huwezi kushikwa na ukose kupelekwa kwa mahakama. Kabla lazima kupelekwa kwa mahakama kabla ya masaa 48. Kwa hivyo kupeleka mtu incommunicado mwezi mzima na zaidi, hiyo inaitwa rikama banana wakini umeleta. Kwa hivyo nyinyi mko tayari tutoke tena tuandamane tufunguze wa jamaa? Soweto, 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 So
serikali na kila mwananchi wa Kenya apate haki yake ya kikatiba. Asanteni sana. Ni kufa sitasimama.